ukitolewa salamu unatakiwa uitikie, kwa sababu kuitikia salamu ni wajibu, na ukiacha kuitikia salamu unapata dhambi. Anayekutolea salamu hata kama humpendi, hata kama sio Muislamu, madhali amekwambia assalamu alaikum, assalamu alaika, akakusalimia moja ya salamu hizo, halafu ukanyamaza usijibu hiyo salamu, unapata dhambi, unapata dhambi, unapata dhambi. Salamu ndiyo maamkuzi bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka wanadamu tuwe tunasalimiana. Ni salamu inayoonyesha thamani ya usawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni salamu yenye dua ndani yake. Kwa sababu ukimwambia mtu assalamu alaikum, tafsiri yake kwa Kiswahili, amani iwe juu yako. Kwa hiyo unapomwambia mtu amani iwe juu yako, hiyo ni dua. Umemuombea amani, lakini pia umemhakikishia usalama wake. Kwa sababu inawezekana mnakutana vichochoroni, huyu anatoka kule na huyu anatoka huku, mnakokwenda ni kichochoro kidogo, mmoja ana mashaka juu ya mwenzie. Ukimuona anayekuja anapata mashaka, tanguliza kumtolea salamu, mwambie assalamu alaikum, amani iwe juu yako, ili aje akiwa hana hofu kwamba atakabwa, hana hofu kuwa atapigwa kabali ya mbao yenye misumali, asiwe na hofu kwamba atadhulika. Umwambie amani iwe juu yako. Salamu hii hata mkigombana, hamuelewani, mmekasirikiana, mkapotezana kwa muda, mmoja katoka akarudi, au mmelala maeneo tofauti, ikatokea asubuhi au mmekutana baada ya kupotezana, kurejesha amani na furaha na kuondosha yale mlio kwazana, mmoja wenu amwambie mwenzie assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Kwa kutamka maneno haya utakuwa umevunja ule ugomvi, chuki na hasira mlizonazo, na mara mmoja atakapoitikia salamu hii, automatically ugomvi ule umeisha, na mnatakiwa muanze kucheka kuanzia pale. Msitafute mbango wala suruhu za magomvi, tayari mshapeana amani, sameheaneni, muanze ukurasa mpya katika mahusiano na mawasiliano. Hata mke na mume mmekwazana, mke kamkwaza mume au mume kamkwaza mke, mkagombana, mkapigana, mkasemeana mabaya, vitu viwili vinarejesha amani yenu na mapenzi yenu, na vitu viwili vinaondosha ugomvi wenu na kuwarudisha katika maisha yenu kwa vitu hivyo viwili kuvifanya. Mkiwa chumbani, mmoja wenu anayetaka amani itawale, amwambie mwenzake assalamu alaikum, hata kama ametoka bafuni. Yani mmegombana, umeingia bafuni, umeoga, umemaliza kuoga, unaingia ndani, umemkuta mwenzako kaendelea kununa, mwambie assalamu alaikum. Na kishajibu salamu, nenda kwa mkumbatie, mkisi, mrom,
na ikiwezekana kutana naye kimwili. Ugomvi ndio umeishia hapo. Msiwekeane mbango. Salamu na tendo la ndoa vina uwezo wa kuvunja ugomvi hata kama mlipigana mawe. Vikifanyika tu hivyo viwili, ugomvi umeisha, maisha yanaanza moja. Sio baadhi ya watu. Mkigombana basi hata kusalimiana hamsalimiani. Mnachukizana. Mnalala mzungu wa nne. Na mwingine anafikia mahali hata ubuyu hatoi. Anajitia hasira, analala na watoto kama bata, anahama chumbani kwa mmewe, anaenda kulala na watoto kama bata. Hapana. Sheria ya Kiislamu, toleeni salamu, alafu vunjeni magomvi, rudini katika mapenzi, halafu baada ya hasira kuisha, kaeni chini mtafakari kilichowakwaza, na yule anayegundua kakosea, amuombe msamaha mwenzake na muanze maisha mapya. Hiyo ndiyo thamani ya salamu katika Uislamu. Salamu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Katika majina 99 ambayo yamebeba sifa za Mwenyezi Mungu, salamu ni jina la sita. Mwenyezi Mungu amejifunua kwa majina 99 ndani ya Qur'ani. Jina la kwanza ni Allahu. Jina la pili ni Ar-Rahmani. Jina la tatu ni Ar-Rahim. Jina la nne Al-Malik. Jina la tano Al-Quddus. Na jina la sita ni As-Salam ama Salam. Kwa hiyo salam ni jina la sita kati ya majina 99 aliyojifunua Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Jina hili linatakiana amani, na ndiyo Mungu ameliteua kwa mitume na manabii wote wasalimiane kupitia kwa jina hili. Na salamu ya Kiislamu dunia nzima kwa mitume wote ni salamu moja tu ya kutakiana amani. Ndiyo maana ukisoma 20:17 mpaka 24 kitabu cha Luka, utaona Bwana Yesu alipokuwa anasalimiana na wanafunzi wake. Andiko linasema 19:20. 19 Luka aya nambari 20 mpaka namba 24. Andiko linasema pale Wayahudi, pale wanafunzi walipokuwa wamefunga milango kwa hofu ya Wayahudi, basi mara Bwana Yesu akatokea katikati yao. Walipomuona wakafadhaika, wakaona shaka, wasiamini kama wanaona mtu au roho. Yesu mwenyewe akawaambia, amani iwe kwenu. Sikiliza hayo maneno. Amani iwe kwenu. Akawasalimia akawaambia, amani iwe kwenu. Assalam, amani. Aleikum, iwe kwenu. Assalamu alaikum, amani iwe kwenu. Hata Bwana Yesu alisalimu hivyo. Japo kuna baadhi ya wasio Waislamu ukimsalimia assalamu alaikum anakujibu wa alaikum Kristo. Sijui anatoa wapi majibu haya. Sijui kama Yesu angemsalimia hivyo angemjibu wa alaikum Kristo. Nataka tu nikwambie, amani iwe kwako, amani iwe kwenu. Assalamu alaikum ndiyo maamkuzi sahihi, ndiyo salamu iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu watu wasalimiane kwa salamu hiyo. Lakini kubwa zaidi, salamu hii ndiyo salamu bora kuliko zote. Salamu zingine zote zinaishi kihuni huni, na zingine za kuteza nguvu kundi moja. Kwa mfano, shikamoo, salamu ya Kiswahili yenye asili ya kifalme. Waarabu walipokuwa wakitawala katika nchi walizokuwa wakizisimamia,
Said anaamkiwa na yule mtumwa, mtu wa chini, inferior, shikamo. Alafu yule anajibu marahaba. Ni salamu inayolenga kumfanya mmoja kuwa chini na mwingine kuwa juu. Lakini assalamu alaikum ina sharti moja tu. Amani iwe juu yako ina sharti moja tu. Aliyekaa asalimiwe na amsalimie aliyelala. Yaani wewe kama umekaa umtolee salamu aliyelala. Aliyesimama amtolee salamu aliyekaa. Anayetembea amtolee salamu aliyesimama. Aliye kwenye kipandwa, yani juu ya kipandwa, labda kwenye gari, baiskeli, pikipiki, amtolee salamu anayetembea au aliyesimama au aliyekaa au aliyelala. Sharti la salamu katika Uislamu, aliyesimama aliye juu ya mwenzie, kwa maana aliye juu ya mwenzie, yani aliyekaa yuko juu ya aliye chini, aliyesimama yuko juu ya aliyekaa, na aliye anayetembea yuko juu ya aliyesimama, na aliye juu ya kipando yuko juu ya anayetembea. Ndio sharti la Uislamu kwenye kutoa salamu. Baba atamwambia mtoto assalamu alaikum, mtoto atamwambia mkubwa assalamu alaikum. Haina nongwa, na wala sio lazima katika Uislamu mtoto akiamka asubuhi amwambie babake shikamo, sio lazima, na asipofanya hivyo apati dhambi. Wazee mnielewe vizuri, kuna watu wanasusa kabisa, ajaniambia shikamo mwanangu, mtoto jeuri sana. Akiacha kukutolea salamu ndio sawa, anakuwa kakosea, lakini asiposema shikamo katika sheria ya dini hapati dhambi, kwa sababu ukisema shikamo hupati thawabu, wala usiposema shikamo hupati dhambi. Lakini ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh unalipwa thawabu. Na ukitolewa salamu usipoitikia unapata dhambi. Lakini shikamo, ukiambiwa shikamo hupati dhambi hata usipoitikia. Na mtoaji shikamo asipotoa shikamo pia hapati dhambi. Ukisema assalamu alaikum, amani iwe juu yako, unapata thawabu 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, unapata thawabu 20. Kwa sababu assalamu alaikum ina thawabu 10 na wa rahmatullahi ina thawabu 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, unapata thawabu 30. Ukisema assalamu alaikum thawabu 10, wa rahmatullahi thawabu 10, wa barakatu thawabu 10, jumla 30. Na haikujuzu kwa mashehe na wana chuoni neno taala, japo sio dhambi ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatu, sio dhambi. Lakini katika malipo ya thawabu yako kwenye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, thawabu 30. Kwa hiyo hii ni moja kati ya bando extreme za thawabu. Wewe unachotakiwa kufanya asubuhi ni kuchukua simu yako tu, kuandika neno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, watumie watu 10, wajibu wasijibu, madhari zimederiva simu zao, wewe una thawabu 300. Yani asubuhi unaamka na thawabu 300. Kwa hiyo nimesema niifundishe kidogo salamu ya Kiislamu, faida ya salamu ya Kiislamu, na namna mitume na manabii walivyosalimiana kwa salamu ya Kiislamu, akiwemo Bwana Yesu Nabii Isa katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 20 hadi wa 24. Maswahaba wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu mwenyewe, Mtume Muhammadi, maswahaba wake, wote walitoleana salamu hii ya assalamu alaikum, amani iwe kwenu. Na salamu hii ndio watu watasalimiana mbinguni. Salamu ya kwanza watakayotoa malaikatu rahman kuwasalimia ahlul janna, watu wa peponi,
wakati wakiingia katika geti kula peponi watawaambia assalamu alayka, assalamu alaykum min alfaizina, amani iwe juu yenu, assalamu na alaykum, assalamu na alaykum, amani na iwe juu yenu, min alfaizina, nyinyi katika waliofaulu, nyinyi katika waliofuzu kwa kuingia peponi. Kwa hiyo salamu ya kwanza ya peponi itakuwa assalamu alaikum. Sasa utamjibu malaika wa alaikum Kristo, utajua mwenyewe. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya